Na sisi kama kanisa la Mungu tunaweza tukawa ngao. Sawa? Tunaweza tukawa ngao ya kukinga ushoga. Na neno la Mungu. Amen. Lakini ni pale tu tutakapokaa katika neno la Mungu. Amina. Amen. Shetani hawezi akaitikisa dunia kama kanisa litasimama na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Tutaponya dunia hii. Tutaponya hii dunia kama kanisa likisimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Watoto wadogo wanafanya vitu vya ajabu sana huko mashuleni. Kwa nini? Shetani amepanda mbegu. Na sisi kama kanisa la Mungu na watumishi wa Mungu lazima tusimame, tuseme habari hizi za neno la Mungu. Tupande neno la Mungu katika ulimwengu huu ili shetani asipate nafasi ya kupanda mbegu mbaya ndani ya maisha ya watoto wetu kama shuleni, mabodi huko na wapi na mahali pengine. Amina. Na neno la kanisa la Mungu, tusimame na Mungu ili tufanye kazi ya Mungu vizuri, twende mbinguni, tuponye nchi yetu, tuponye taifa letu, tuponye Afrika yetu, tuponye dunia nzima. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Amina. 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 Uko sawa? Amina. Uko sawa mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Uko sawa? Wangapi wako huru? Amen. Wako huru kweli kweli. Nani nao la Mungu limewaweka huru kweli kweli? Wangapi wamefunguliwa mawazo yao kupitia neno hili? Nani mawazo yako angalau kwa sehemu kidogo tu yamefunguka? Yes. Na ukajitambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Mungu akubariki sana. Amen. Naomba tusimame tumshukuru Mungu.